President umekuwa ukidanganya watu unapigana na corruption. Na corruption yenye inafanyika kwa wizara ya afya kuhusu pesa ya COVID, President umenyamaza. Waziri Eugene anakuja anasema anaenda kuleta maendeleo. Nataka kuuliza Eugene, kwani wewe uko kwa serikali ya Uganda sahi ama ni ya Kenya? Na kama ni maendeleo, anatakana alete maendeleo sasa. Nimekuwa nikiambia Mungu anionyeshe yule candidate ambaye Uhuru anapigania. Leo asubuhi ninaona ndugu zangu watuoli wameenda delegation kwa Gideon Moi. Lakini kitu moja naambia Uhuru, kwa vile tulitembea na yeye na sisi ni watoto wa bibi mkubwa Ruto, wakiangaisha yeye sisi tuko tayari kukaribisha yeye. Ule yuko mbele na Ruto na Mazalia anaweza kupandia kwa mgongo yake ili naye hawe hapo karibu. Hamna namna gani jameni? Vile tunatembea hivi tunaunda serikali. Mimi ambaye naongea sasa hii hapa kwa serikali ya William Ruto, mimi ndio nitakuwa waziri wa Interior and Coordination of National Government.